Leo nataka niwasimulie hadithi ya vijana watatu inaonyesha kuwa haijalishi unafanya nini, watu watakuwa na jambo la kukusema. Sikiliza hadi mwisho kwa sababu funzo lake linaweza kubadilisha jinsi unavyoangalia maisha. Pilikuwa vijana watatu walioishi milimani. Walikuwa na ndoto kubwa za kufanikiwa maishani. Waliamua kuchangisha fedha zao na kuanzisha biashara mjini. Kila jioni walirudi nyumbani kwao milimani. Biashara yao ilifanikiwa sana, walipata vitu vingi na waliishi maisha mazuri. Kutokana na kazi zao hawakukuwa na muda mwingi wa kubaki pamoja au kufanya kazi kwa pamoja. Pilikuwa watu walikuwa wanaishi mtaa mmoja na hao vijana. Watu hao waliendelea kuwafuatilia na kuwasema vibaya. Walikuwa wanawachunguza kila wakati. Kijana mmoja alipokuwa anapita aliwasikia wakisema biashara yao haitodumu, mwishowe watagombana kwa sababu ya pesa. Siku moja vijana hao walikaa pamoja na wakazungumza. Kijana mmoja akasema, kwa nini kila tunachokifanya watu wanakiona na kutuzungumzia? Tufanye nini ili waache kutusema? Wa pili akamjibu, basi tufanye kila kitu wanachosema kuhusu sisi, tuone kama wataacha kutuzungumzia. Vijana hao wote wakakubaliana. Asubuhi wakaamka, kila mmoja kashika njia yake, wakaenda kazini. Mwanaume mmoja alipofika sehemu wale watu walikuwa wanapenda kukaa, watu hao wakashangaa kumuona peke yake, wakaanza kumcheka na wakasema, si tuliwaambia pesa zimewatenganisha, hawafanyi kazi pamoja tena. Kijana huyo akashangaa na akaenda kuambia wenzake, mbona zamani walikuwa wakisema tutagombana kwa sababu tunafanya kazi pamoja, lakini sasa wametusema kwa sababu tumetengana. Vijana hao wamecheka wakaendelea. Baada ya siku 2 walipita tena. Wale watu wakawaona wakasema, wanatafuta pesa nyingi lakini hawana hata kitu cha kuonyesha. Mmoja akasema, huenda hata hizo pesa sio zao. Wengine wakasema, labda wanafanya kazi kwa tajiri, wengine hao tu ni watumishi kama wengine. Watu hao wamecheka hadi wakanongoneana eti hawana hata baskeli kweli. Baada ya siku ndogo vijana hao waliamua kununua baskeli moja. Walipokuwa wakirudi nyumbani waliamua kuja wanaisukuma baskeli hiyo. Walipofika ile sehemu watu wanapendaga kukaa, wale watu wakaanza kuwacheka wakasema, baskeli moja itawasaidia nini wakati ni watatu? Kama ni kununua baskeli si wangenunua ambayo itaweza kuwasaidia wote? Wakaendelea kucheka. Mmoja wao watu akawaambia, mimi ingekuwa ni mimi niko na baskeli singekubali kutembea na miguu, ningewaacha wote nyuma nikajendea zangu. Vijana hao wakasikia vile wakashangaa, lakini wakakubaliana kufanya walivyosikia wale watu wanasema. Kesho yake mmoja akapanda baskeli na kuwaacha wenzake wawili wakitembea na miguu. Watu hao walipoona mmoja amepita na baskeli, wengine wako na miguu, huyu jamaa amekuwa nini, mbona ameacha wenzake? Inaonekana tayari wameanza gombana. Wengine wakacheka na wakasema, hao hana uzoefu wa kubeba wenzake nyuma. Vijana hao wakasikia wakaendelea wakanyamaza. Kesho yake tena vijana hao wakapita ile sehemu. Waliamua kupanda baskeli moja wote watatu. Walipofikia wale watu wote wakaanza kuwacheka. Hawa hawana akili, wanataka kuivunja baskeli kwa kupanda ni watatu. Vijana wakakubali, wakaendelea wakacheka. Baada ya muda wale vijana walikubali kununua baskeli 3. Mmoja akapeleka baskeli yake. Walipopita tena watu wamecheka wakashangaa. Hivi wanajiona nini hao wanaume? Wanajiona bora kuliko mtu wengine hapa? Hivi si kuharibu pesa zao? Baskeli moja haikuwatosha? Vijana hao hapo ndo wamegundua kuwa hawawezi wakanyamazisha watu. Wakaamua kuendelea biashara yao na kuacha kusikiliza maneno ya watu. Usiishi ukitaka kuwafurahisha watu wote. Haijalishi unafanya nini, jua kwamba pitakuwa watakao kusifu, pia hapitakosa watakao kukosoa. Ikiwa una ndoto nzuri na unajua uko kwenye njia sahihi, wewe endelea mbele, usiruhusu maneno ya watu ya kuzuie kufika kwenye mafanikio yako. Kumbuka watu wataendelea kusema, lakini maisha ni yako.
Usiharibu maisha yako kwa sababu ya maneno ya watu ambao hawana mchango katika maisha yako. Hit your mind, son.